Life is full of twists and turns. Life is full of twists and turns. Twists and turns, twists and turns. We are the children of God. Twists and turns, twists and turns. Life is full of twists and turns. Smadu. Jambo wanafunzi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tutajifunza kuhusu matumizi ya kikomo. Na kikomo jina lingine ni nukta au kitone. Nukta au kitone. Na kabla tujaendelea tutaimba, kisha tutaendelea. Matumizi ya kikomo, matumizi ya kikomo, matumizi ya kikomo, matumizi ya kikomo. Hutumiwa mwisho wa sentensi, hutumiwa mwisho wa kikomo. Hizi ni aina ya alama za uakifishaji. Aina za alama ya uakifishaji. Kikomo inaonyeshwa hivi kwa kitone. Hii ni kitone au nukta au kikomo. Matumizi yake, kwanza inatumiwa mwishoni mwa sentensi. Tumiwa mwishoni mwa sentensi. Mwa sentensi kuonyesha nini? Sentensi imefika mwisho. Kifika sentensi mwisho, utatumia kikomo. Kwa mfano, mwalimu aliandika ubaoni kwa kutumia chaki. Hiyo ni mfano. Mwalimu aliandika ubaoni kwa kutumia chaki. Kwa kutumia chaki. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Nikifika mwisho wa sentensi yangu hapa, chaki teka nini? Kikomo au nukta. Mfano mwingine wa sentensi, tunaipenda Kiswahili. Tunaipenda Kiswahili. Kiswahili. Hii ni aina ya sentensi fupi. Mwishoni mwa sentensi tuna neno Kiswahili, kisha tutaweka nukta au kitone au kikoma. Haya, ya tatu sentensi, wanafunzi walisoma vizuri. Wanafunzi walisoma vizuri. Mwishoni mwa hii sentensi tuna neno vizuri, kisha tutaweka nini? Nukta. Pia kikomo hutumia kufupisha majina. Kufupisha, hutumiwa kufupisha jina. Kufupisha jina. Kwa mfano tuna jina daktari, na sitaki kuandika ikiwa daktari, ikiwa neno refu. Tutafanya aje? Tutaiandika daktari. Nini? Jina daktari, kisha ufupisho wake ni dak. D, sauti da na k. Dak. Hivyo. Daktari, itafupisho itakuwa DK, alafu naweka kikomo. Jina lingine ni profesa. Profesa,
Nalifupisha. Prof. Hivyo ndio tutafupisha jina profesa. Hii ni baadhi ya matumizi ya kikomo. Tuonane wakati ujao.